jirani yangu mmoja msichana ambaye alikuwa akifanya kibarua, lakini usiku mmoja wa juzi kwa siku ya Ijumaa na alibakwa. Na ule jamaa, watu walipofanya kuchunguza, ikawa ile jamaa ikawa ni askari. Hiyo mambo bado ngali kuendelea kwa serikali kuendelea hiyo kisanga ilifanyikaje. Maana ni mtu wa serikali, wanajua kuweka usalama, na alafu hao tayari tena ndi wanafanya jambo kama hayo. Kwa hivyo mengi sana zaidi, wale ambao kama walishuhudia ndio wanaweza wakafanya hiyo mambo na wakazidi kuendeleza, na hata mimi pia nikahakikisha kwamba ni kweli, lakini niko nasikia machuku makali sana. Na hata mtoto mwenyewe naye tena hana ule uzima wa kisawa, kwa sababu hata alisimamishwa hata kwa shule, kwa sababu alikuweko ni kama ameshikwa na malaria, ikampanda kwa kichwa ikawa kama wazimu. Na tena nikaendelea naye, na mpaka baada ya kupona mpeleka shule, na mwalimu naye tena akamkataa, akasema katafute shule yoyote ambayo unaweza ukamkalisha huko, maana wewe umepata kumchelewesha kumleta kwa shule. Na tena nikakosa jibu kabisa, kwa sababu mimi niko mpungukiwa, na tena nataka usaidizi hata angalau mtoto wangu afikishe angalau darasa la 8, tena mwalimu mwenyewe amemtema. Na baadaye hivyo na baada ya kuwa yani nimemleta huku kwa nyanyake, ili ya kwamba azidi kuchunguzwa kwamba ile akili iko sawa ana ama iko namna gani, tena nipiganie kwamba aende shule, tena huku nako tena anabakwa na serikali na huyo mtoto wangu. Kwa hivyo bado ngali tu iko hivyo, nasikia machungu mbaya sana. Nataka mkono wa sheria iendelee kwa kunisaidia. Walichukua hatua ya kwenda angalia pale mahali na yule msichana, tena wakachukua nafasi wakaenda station police wakaripoti, na tena ndio sasa wakapata kuhakikisha kabisa. Mimi niko na watoto wanane, na huyu mtoto wangu yani watano. Mtoto wangu amezaliwa mtu hapa 27, na yuko na miaka 15. Akirudi home alikutana na mwanaume akamsimamisha kwa njia, akamsimamisha. So akamuuliza kama hiyo time alikuwa anatoka wapi na anaenda wapi, juu bado ni msichana mdogo na ilikuwa usiku. Juu alikutana na huyo mwanaume ilikuwa hapo around saa 3. So huyo msichana akamueleza huyo mwanaume, mimi ninafanya kazi kwa hoteli na sasa ndo nimetoka kazini naenda nyumbani. Akamuuliza wapi kibali ya kuonyesha kwa wewe unafanya kazi hotelini. Akamwambia mimi sina kibali, sijapewa kibali. So huyo mwanaume akamwambia, wenye una kibali, mimi ni polisi na nimekupata na makosa, na itabidi nikuchukue nikupeleke police station saa hii. Sasa kwa sababu ile msichana hajajua mambo na polisi, hajui polisi venye wako na venye wana react, so ikabidi yeye amwambie instead ya kunipeleka police station direct, na wale wenye national hawajui, itakuwa sipoa kwa sababu sijui nitapata vipi msaada. So ingekuwa vizuri tuende pale kwenye naishi, ukaambie wale wenye naishi nao ndo wajue niko police station kwa makosa hayo yenye wamenishika nayo, ndio waangalie kitu chenye chochote cha kunisaidia, waone venye nitatoka vipi kwa police station. Sa ule mwanaume kumwambia hivyo akakataa, akamwambia hapana, itabidi tu twende direct, sitaki kujua watajuaje. Akamshika mkono sasa wakawa wanaenda kwa police station. So instead ya kwa mpeleka police station, akampeleka lodge ingine hapo inaitwa Penny Lodge. Kenda kona na huyo kiateka wapo ambao ni mwanamke, akaitisha room na akapewa. So akaingiza ule msichana pale ndani.
na akamfanyia hicho kitendo sasa. Sasa baada ya hapo ndo yule msichana baada ya kuachiwa hapo akakuja kutueleza. So after ametueleza tukachukua jukumu kumpeleka pale kwenye imefanyika kile kitendo. Tukaenda tukauliza yule mama mwenye amewapaya room venye kumeenda. Akapewa room akaingia pale na venye pia walitoka. Sasa venye tulikuwa tuna bado tunahoji yule mama pale kwa hiyo guest venye kwenye hiyo kitendo ilifanyika. Aka yule mwanaume mwenye sali alikuwa amefanya hicho kitendo na yeye akarudi pale guest. So venye tu aliingia pale guest yule msichana akamwona, akampoint akasema ni huyu yule mwenye amemfanya kile kitendo. So yule msichana after ametuonyesha yule mwanaume, si tukama identify yule mwanaume alikuwa ni polisi. Sasa ikabidi si tuchukue hatua ya kwenda report huko polisi. So tukaenda huko police station tukaandika hiyo statement. Tukaandikwa OB number, tukaambiwa yo the following day tuchukue msichana aende hospitali apimwe, daktari andike ripoti, ndio turudi tena po police station. So hiyo following day akaitwa mama na huyo msichana wakaenda. So hiyo ilikuwa ni wapeleke huko hospitali, msichana akapimwa, ipatikane kama ni ukweli, ndio statement iandikwe sasa. Msichana alichukuliwa na ali huyo msichana alienda huko na polisi mwingine mwanamke, alienda tu wao wawili juu kwa mamangu alikatazwa kuandamana na wao. So akaenda huyo mwana polisi na huyo msichana, wakaenda kwa daktari akapimwa, akaandikiwa hiyo ripoti huko na kurudi huko. Yule mwana polisi mwenye alikuwa ameenda na msichana kwa ajili ya hivyo vipimo, huko pia tulidemand hiyo report lakini hakutupea, akatukataza kutupea. So alafu wakamwambia huyo mama na huyo msichana warudi nyumbani, alafu Monday ambao ndio ilikuwa ni jana sasa warudi tena pale police station waende kwa daktari mara pili, alafu ndio warudi tena. So venye huyo mama walienda kule hospitali tena kwa mara pili. So akaenda akapata kwenye ile faili yule msichana kuna kama kulikuwa na confusion fulani kwa sababu yale majina yalikuwa haya match na yule msichana wetu. So venye alikuwa na communicate na mama akiwa kule hospitali, sasa nikamwambia venye sasa hizo majina ni kama siko ni kama wanataka kubadilisha hizo majina, communicate na ofisa wa haki watoto wa kike magarini. Ndio akanambia atatuma pale rescue team achukuliwe yule msichana akuwe salama ndio kwa avoid asiwe threatened. Akaandika vitu zingine za uongo, vitu zenye zinaweza leta ile kesi ifutuliwe mbali. So tunashukuru rescue team ilifika pale ikamchukua yule msichana kampeleka rescue center na kesi inaendelea. Sasa hapo unajua yule polisi venye alifika pale ni kama yule mama kuna venye walielewana, kwa sababu hata tunaambiwa after yule mtoto alikuwa anapiga nduru kuna watu walikuja, lakini yule mama ni kama aliwatuliza mpaka ndo wale watu hawakufuatilia kwa nini kwa msichana alikuwa analia hapo ndani. So ni kama hiyo ilikuwa ni deal ya polisi na huyo mama mwenye lodge yetu ni hali ya usalama ya huyo mtoto, kwa sababu unajua huyo mtoto akiwa twisted akiandika chenye yao wanataka hiyo kesi uende ikapoteza ushahidi na haki isitendeke. So tulikuwa tunataka huyo msichana wetu aikuwe kwa hali ya usalama yenye itahakisha kutoka mwanzo hadi mwisho awe yuko salama na haki itendeke.